Kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kuna kitu ambayo inafanyika kwa KRA. Lazima tukomeshe huyu gaidi. Lazima tukomeshe huyu bwana ambaye anakula mali ya Wakenya. Hatutakubali tunasanya ushuru ya Mkenya, ya mama mboga, ya bodaboda na watu wa matatu na watu ambao hawana kazi kwa sababu mtu mmoja ambaye anataka kukula mali yetu. Abdi Nur Aden. Hatutakubali ya kwamba tunasanya ushuru ya Mkenya na nyinyi mnaibu ushuru katika kwenye KRA. Abdi Nur Aden. Hatutakubali ya kwamba pesa ya walala oi wamama wanakamuliwa na serikali ya William Ruto kisha wewe mtu mmoja unakula pesa ambao yani mtu amepewa kazi ya auditing. Ani unashindwa mtu profile and targeting mtu anakula pesa zote. Ani trailer kileta yeye na meza kwa tumbo yake. Trailer kileta yeye na meza kwa tumbo yake. Mtu ambaye amepewa kazi rahisi ambayo hata mimi mjukuu nazafanya. Profile and targeting. Kitu rahisi sana. Huyu bwana amechukua pesa ya Mkenya, Ruto nasanya 18% anaweka kwa tumbo yake. Ruto anakamua mama mboga, Aden, yani Abdi Nur Aden ndiye anakula pesa yetu. Tunataka kuambia commission ambayo anajulikana kama Lilian. Madam Lilian, kama uwezi toa huyu mtu ambaye anakula ushuru ya Mkenya, tuko na haki ambao wewe mwenyewe utajibu mashtaka. Kama wewe ndio si wewe ndio mkubwa, wewe ndio mdosi. Wewe ndio mdosi pale ndani na una protect huyu jamaa ambaye anakula ushuru ya Mkenya. Huyu jamaa kasi yake kubwa ni kukula pesa yetu. Wakati ambaye inagiswa hizi karatasi zote yana meza na tumbo yake na trailer. Ukienda KRA anakula. Na cha ajabu ukiangalia mtu ambaye anazunguka huyu jamaa ni wamama. Kama Lucy, hao ni watu ambao wanamzunguka. Mohamed Abdi, hao ndio watu ambao wanamzunguka. Ana protect mtu ambaye anakula mali ya Mkenya. Hatutakubali na ile tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto. Mambo yenu kukaa kwa ofisi na mali ya wananchi wanaibiwa kwa KRA, hiyo hatutakubali. Hii ni mambo ambayo hata John Vade anafaa kujitokeza. Ajiulize kwamba kwa nini mambo ya kama Minister wa Finance pesa mfiki katika kwenye ofisi yake kwa sababu gani? Pesa inakulwa. Na Abdi Nur, huyu ndio jamaa anakula pesa ya Mkenya kwa KRA. Huyu ndio jamaa anameza pesa ya Mkenya. Mkenya anasanya ushuru, yeye ndiye anachukua. Na ni kazi ambayo mpewa kazi rais tu. Ani unashindwa. Unashinda huyu jamaa, pesa yote anapeleka wapi? Rwanda kuambia DCI, fuateni huyu jamaa. Aden Nur, mfuate huyu jamaa. Huyu jamaa anameza pesa ya Mkenya. Aden Nur Abdi, huyu jamaa ndiye anameza pesa ya ushuru ya Mkenya. Tunalipa 18% lakini inaenda kwa tumbo yake. Alafu yule mdosi wake Madam Lilian ana protect. Yeye ndiye anafaa kuvuta huyu jamaa na ameshindwa kuvuta huyu jamaa kwa sababu gani? Anamaanisha wanakula ushuru ya Mkenya wote. Hatutakubali. Hii lazima ikue onyo, ikue ya mwisho. Kama itafanyika tutaenda kwa mahakama, tuambiwe kama umeajiriwa kama mfanyakazi ya umma, umeruhusiwa kuiba mali ya Mkenya kisha mdosi wako ambaye amekuajiri akulinde. Ruto, tumejua Kenya mbaya inafanyika KRA. Kama ujui, mimi ni Mkenya chini nimejua. Je, wewe kama rais unapokea taarifa ya NIS, kwa nini hujawahi zungumzia hii majambo kama haya? Nordin Haji, hii jambo mjaifika kwa ofisi yenu? Mamba mba KRA ofisi ya ofisadi inaenezwa. Hatutakubali hii mambo ya kuibiwa Kenya. Kuna nyumba imewekwa hapa sijui ni Integrity Center. Ni nyumba ya waizi, ya kuosha waizi. Nitasema hivyo. Sasa, Twaib Mbarak kazi gani anafanya kwa EACC? Twaib Mbarak kama chairman anafanya kazi gani kwa EACC? Twaib Mbarak, ni kazi gani unafanya kwa EACC? Kama Abdi Nur, mtu mmoja Aden, anaweza meza pesa wa Kenya na kotu sawa. Alalamiki, hakuna mtu anamguza na kotu sawa kwa KRA. Na ni hizo vitu mnajua. Nataka kuambia Twaib Mbarak ya kwamba wacha kukaa katika kwenye nyumba ya pale EACC yenye ufanyi kazi.
Zile mabishop yote ambao amekula sadaka ndio umeweka kwa ofisi hawafanyi kazi. Ngaweni hao watu. Weka mtu ambaye anaweza funga mtu. We need people like Mata Karua. Watu wanaweza kupeleka watu kwa kwenye gereza. Abdi Nur Aden. Tunataka pesa yote umeiba zote kwa kere tulete. Madam Lilian, wewe pia tunakubebesa msigo. Tunataka pesa yetu kama wa Kenya.